Asubuhi na mapema tunafika katika kitongoji duni cha mjini, viungani mwa mji wa Bungoma. Tunapatana naye Mama Agnes Nafula, maarufu kama Zaitun. Yeye ni mkunga, anaanza kwa kutuarifu kuhusiana na kazi yake. Unajua kadu utai serikali na katata, unajua kwa hospitali kulikuwa naweka wanafunzi. Mama zangine mtoto hajafika kamili na wanaanza kumpiga. Naona sasa yeye ndiye alikuwa anaogopesha. Lakini kwa mkunga atakubembeleza ukisikia hivi, itakuwa mtoto anafika. Lakini kama hajafikia hivi, mtoto bado hajafika. Anasema wateja wengi ni wale walio na uoga swa wa kuhudumiwa na wanafunzi wafikapo hospitalini, huku akielezea changamoto anazopitia pia. Ni shilingi 800 tu. Lakini mwingine atakwambia hata papa mwenyewe, apepe mtoto akwambia nyanya, wacha niende kazi. Alafu kesho ikipita, nitakuletea pesa yako na akienda shu. Mmoja wa walionufaika kwa huduma zake Zaitun anasema yeye anapenda wakunga wamhudumie kwa sababu hapendi kuhudumiwa na wahudumu wa kiume. Hata mimi mtoto wangu kusaa sikuenda hosi, nilisalia tu kwa mkunga. Na mkunga alisaidia vizuri sana. Sasa wewe unaweza enda unapata mpapa ndiye yako. Mpapa ndiye anakusalisha. Sasa hapo ndio mimi naokopa. Katika hospitali ya rufaa ya Bungoma tunampata Shila Wafula. Aliye mjamzito ako hapa kupokea huduma. Kama HIV mkunga hizi kupima na akakueleza status zako. Na hata magonjwa mengine jumkunga na hizo vifaa vyote vya kutumia ili kukusaidia afya mama na mtoto. Lakini hospitali watapima hali yako, watapima afya yako. Mhudumu wa afya katika hospitali ya rufaa ya Bungoma, Rose Hisa, anasema idadi ya wanaofika kupata huduma haijapungua na kuwa wao huwapa mafunzo wanaofika hapa. Te wengine wanalalamika kwamba kichwa inauma, wengine wanalalamika tumbo inauma, wengine huwa unawaangalia unakuta kwamba pengine uzo imefura. Ama kama mama anafika hapo hospitali na pengine amefika miezi 7 na aseme kwamba alianguka kama mtu mwenye uwanga na ugonjwa wa kuanguka akiwa nyumbani, tunaangalia sana tena laini ya blood pressure. Katika eneo la kujifungulia hospitalini humo tunampata Mama Stella Nafula ambaye amejifungua na hapa anaeleza umuhimu wa kujifungulia hospitalini. Hata mimi nimefurahi, kumbe ukikuja kuzalia hospitali unapata vitu mzuri. Nimeona Linda mama, nimepea mtoto lezo, kila kitu iko hapo ndani. Akina mama wengi bado wanaenda hospitalini kutafuta huduma za kujifungua, kinyume na dhana kwamba wao huogopa na kwenda kwa wakunga kwa sababu ya virusi vya corona. Nikiripotia K24 kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu John Makuba.